Mradi wa LIC uliitikia maombi ya manispaa ya Kigoma ya kuimarisha mwala wa Kibirizi kwa kuweka vigae ama pavement, mifumo ya maji taka, meza za kuuzia mazao ya uvuvi, miundombinu ya maji safi, mifumo ya umeme na kuzuia radi, vichanja vya kuanikia dagaa, magala ya kuhifadhia mazao ya uvuvi na mtambo wa kuzalisha barafu. Mradi wa LIC ulianza na miongoni mwa maeneo makuu ya vipaumbele matatu namna gani wataboresha zao la mnyororo wa samaki. Kutangia mvuvi anavua, mchakataji mpaka muuzaji wa mwisho. Kwa hiyo manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kushirikiana na mradi wa LIC choboreshwa cha kwanza kikubwa ambacho kilikuwa kikipoteza ubora wa mazao ya uvuvi hasa zao la dagaa. Ilikuwa ni kufanya pavement kubwa katika eneo la mwalo kwa zaidi ya kilomita square 5000, lakini pia ziliongezwa chanja zingine za dagaa zenye ubora zaidi, tukapata mita square zaidi ya 425, lakini pia tulitengeneza pallets kwa sababu ukihifadhi mazao ya uvuvi yatakiwa kuwa contaminated na ardhi, yanaleta fungus na yanapoteza ubora wake. Kwa hiyo tulitengeneza pallets katika store zote, lakini pia tuliongeza ulinzi kwenye vyumba vyetu vya store kwa kuweka grill kwenye madirisha, na pia ilitengenezwa screed floor katika soko la samaki. Lakini sambamba na hilo, tulikuwa na mitambo ya kuzalisha barafu ambayo pia ilikuwa dormant baada ya kuwekwa na mradi wa kwanza wa product. Na tatizo kubwa lilikuwa nguvu ya umeme ambayo inakuja eneo la Kibirizi ilikuwa ni lower phase. Na kumbe mahitaji ya mitambo ile kufanya kazi ilikuwa ni 3 upper phase industrial. Kwa hiyo kupitia mradi wa LIC pia tuliweza kufanya maboresho ya upgrade nguvu ya umeme, ambapo tulifunga transformer 200 kV na tuliupgrade wiring nzima ya jengo la kuhifadhia mazao ya uvuvi ambalo ni jengo la barafu, nasema ni ice plant house. Uwekezaji uliowezeshwa na mradi wa LIC umechochea ongezeko la mapato na ubora wa maeneo ya kuanikia dagaa kwa wavuvi wa Kigoma, pamoja na ongezeko la ubora wa dagaa wanaouzwa nje ya nchi kutokea soko la Kibirizi. Tokea walivyotengeneza huu mwalo kiwastani maki visana kabla tuko huru. Unaweza kununua mboga zako pale, kaleta hapa kwenye nyavu, kaanika. Kama hapa nimekuja kuja kuchukua dagaa zangu naenda kupanga na rudi tena, unakuta jinsi ulivyoziacha ndivyo zilivyo hivyo hivyo. Maana ulinzi ni wa kutosha kabisa. Na wala mimi sioni usumbufu. Turubali zipo za kufunikia, chanja unalipia chumba kimoja shilingi 300. Labda ndoo wanakutoza 100 hizi 500. Lakini naona unafuu upo. Kwa kujua natoa ile 500 yangu na nakuta mboga zangu ziko salama. Kuna eneo lingine tulilokuepo ambalo ile eneo ilikuwa ni hatari kabisa kwa maisha yetu. Lakini baadaye mradi ulikuja kama hivi mnavyotuona. Saizi tupo ndani ya soko hili, mradi ulipokuja tukaanza na sisi kunufaika kupitia mradi huu baada ya soko kuwa limetengenezwa. Faida moja kubwa ambayo tuliyoipata kwanza ni kuweza kupata sehemu husika ya kuweza kuhifadhia mzigo wetu. Faida ya pili kuweza kupata eneo ambalo ni nzuri kwa ajili ya kuweza kufanya biashara zetu, ambayo eneo hili lilikuwa halipo kabisa. Sehemu ya tatu kuweza kupata sehemu ya kimvuli. Kimvuli kwa kweli kwetu ilikuwa shida. Kwa leo hii tumeweza kunufaika kupitia hivyo. Kwa kweli hapo mwanzo soko letu lilikuwa baya sana. Tulikuwa tunauzia huku chini huku. Na huko chini tulikuwa karibu na bwawa. Kwa hiyo ile bwawa ilikuwa na maji machafu. Halafu palikuwa hakuna hata pa kujisaidia. Tulikuwa hatuna hata choo. Lakini kwa kweli tumehamia huku kwenye hili soko. Tuna choo, tulikuwa na changamoto ya choo, lakini sasa hivi choo tunayo nzuri. Soko letu ni nzuri sana kwa kweli, tunashukuru Mungu kwa hilo. Kabla ya mradi kuja, kwanza mazingira ya mwalo na soko kwa ujumla yalikuwa hayaridhishi. Na kwa kuzingatia kwamba katika uvuvi wetu wa samaki na dagaa tunaangalia pia ubora wa yale mazao yanayotokana na uvuvi. So kutokana na hali iliyokuwepo, vumbi lilikuwa ni jingi. So hata ule ubora ulikuwa wa dagaa haukuwa ni mzuri, lakini pia dagaa walikuwa wananikwa chini kwenye mchanga. Tofauti na baada ya mradi kuja. Baada ya mradi kuja, mradi uliweza kutengeneza chanja ambazo dagaa zinanikwa kwenye chanja na ile kuleta ubora wa dagaa, lakini pia waliweza kuweka pavements kwa ajili ya kuzuia ile vumbi ambalo lilikuwa linaathiri kwa kiasi kikubwa ubora wa mazao yanayotokana na uvuvi. Pia mradi huu umewezesha kupunguza uharibifu wa mazao baada ya kuvunwa kwa kutumia barafu zinazozalishwa katika mwala wa Kibirizi. Na sasa hivi ice blocks zinazalishwa na kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi. Na hili mnaweza kujifunza, ukiona wavuvi wanaingia kuvua ndani ziwani, asubuhi utakuta maboksi yao yana bei tofauti tofauti. Kwa wale wazoefu wa muda mrefu, utakuta boksi limejaa 200,000, boksi liko nusu,
200,500. Tofauti yake inakuja mvuvi huyu mwenye bei ya chini alivua usiku sana. Mwingine akavua saa 12 asubuhi au saa 11 au saa 10, mazao yake yanakuwa bora zaidi kuliko hiyo saa 4 usiku kwa sababu yamekaa muda mrefu. Sasa ili kuondoa hilo tatizo kupitia mradi wa LIC, uzalishaji wa barafu hizi unasaidia kuequalize. Huyu anayevua saa 4 anaweza kuhifadhi mazao yake kutumia barafu, na huyu anayevua asubuhi anaweza kuhifadhi na asubuhi anapata bei sawa ambayo inawainua wadau wote wa uvuvi.